utanisamehe bure tu kwa sababu hauna hatia. Ila sina budi kufanya vivyo hivyo. Sana. Sana. Yani sana. Tena umenikosea pakubwa. Najua. Ila kama yule aliyenileta katika huu ulimwengu wa binadamu, niliweza kumsaliti. Je, wewe niliyokukuta hapa katika huu ulimwengu wa binadamu, unahisi nitakutembea nini? Lakini pia yule mwanamke uliyemweka katika kifungo chako alikuwa stahili kuwa katika hicho kifungo, ndio maana nikamtoa. Sasa basi, huyo mwanamke wako wewe ndiye Rose. Hadi sasa tunapoongea yupo kule kwenye kifungo ujinini. Aha. Vizuri. Well. Kumbe wewe ndio unachukua mke wangu na umeenda kumpeleka huko kifungoni. Kaka vipi? Mbona nitizama hivyo? Samani dada yangu. Najua unifahamu, lakini mimi nakufahamu vizuri kabisa. Naitwa Musa. Alimaarufu mtoto wa Munyu. Mama yako alikuja nyumbani kwetu na alielezea mambo mengi sana yanayokusibu. Je, alikupa mrejesho baada ya kutoka kwa mama yangu? Wewe umetumwa? Ukiniangalia mimi nina hela. Kwa hiyo umetumwa uje unitapeli mimi. Shilingi 10 sina kakaangu. Kama uko kwa hilo, naendaga tu. Hapana dada yangu, mimi sio tapeli. Alafu mimi ni mtoto mdogo mwenye akili nyingi sana. Na ndio maana nikakufuata nikakueleza matatizo ambayo yanakusibu. Kwani? Ulikosa wanawake wengine? Ulikosa majini wenzetu hadi kwenda kuchukua binadamu na kuwasumbua? Mbona wapo? Kuna Maimuna. Ni mzuri tu. Kuna Adija. Ni mzuri tu. Kuna Ratifu. Ni mzuri tu. Hadi wataki binadamu? Jisikilize. Ukiona jambo linatokea, basi kama ukijua kila jambo lina sababu. Labda nikwambie tu kitu kimoja. Ubaki unafahamu. Sio yeye tu aliyekuwa jela. Hata wewe. Kama ukiendelea kuwasumbua binadamu,
kuwasumbua katika maisha yao, nitaenda kukusemea. Alafu utaweka jela. Sikiliza nikwambie. Endelea kuwasaidia binadamu. Lakini tambua kitu kimoja. Binadamu hawana fadhila. Ni kweli mama yangu alinifuata. Lakini mimi simuamini mama yangu kabisa. Na wahenga wanasema mama mzazi anakuwa na uchungu sana na mwanae. Lakini sio kwa mama yangu mimi. Na hisi huenda mama wa nje au mama wa kambo akawa na uchungu sana na mtoto kuliko mama aliyomzaa. Kwa hivyo mimi kumuamini mama yangu? Itabidi umuamini mama yako. Tena umuamini kwa makini sana. Na kingine, wewe ndio msaada pekee uliobakia kwa mume wako. Kikubwa, mutafute mama yangu akupe dawa ili uweze kumsaidia mume wako. Mama kaniambia hivi. Huyu naye simfahamu kaniambia hivi. Hii imekaaje hii? Ila wanasema wengi wapi? Acha ni wapi? Moses. Tizo tulopitia mke wangu. Na mimi nilikuadisia pia. Haina budi mke wangu. Nabidi tumfate mtoto. Sawa mke wangu, haina shida. Mimi nitaenda kumfata mtoto. Maana mwenyewe nimemmisi sana. Na isitoshe hizi siku zote sipatikani kwenye simu. Naona mama amenitafuta mpaka. Acha tu nimfate mwanangu. Na hata yalotokea, tuchukie tu ni mipango ya Mungu. Ni changamoto tu za maisha. Taku kustahili sana kuzungumza kwenye picha. Ila sio vibaya kwa sababu huyo ni mume wangu. Bila shaka hakuna sini kukatieni. Huko ujinini, leo kuna harusi kubwa sana. Kubwa. Na ujio wangu hapa nimekuja kuchukua mwanamke ili nikafunge naye ndoa huko juu. Mzee wangu, baada ya kupata taarifa hizi za matatizo nikaona nifike kukujulia hali. Kwanza pole sana. Na napenda kuzungumza na wewe haya. Mimi mume wangu nakuhitaji. Nakupenda. Tuna malengo mengi sana tujatimiza. Tuna vitu vingi sana tulifanya, tulipanga pamoja. Na hata mimi kuondoka mikononi mwako kiukweli haikuwa rahisi kwangu. Na hiyo hali mpaka sasa hivi bado inanitesa. Mume wangu, nahitaji kukusaidia. Kwa maelezo nilopata, mimi ndo mtu pekee naweza kurudisha wewe katika hali yako ya kawaida. Na sio kwa mtu mmoja wala kwa watu wawili. Bro, ni kweli tupo kwenye makubaliano sawa. Lakini mimi nampenda mke wangu bro. Nampenda mke wangu, nambilivu sana mke wangu. Mimi siwezi kukuachia mke wangu bro. Utanisamehe kwa hiyo. Kaka na mbona jitu na maisha yangu kaka angu. Mimi nampenda sana mume wangu. Kama nilivyokuambia kaka angu, wanawake wapo wengi. Tafuta majini wenzio. Mimi nampenda mume wangu. Na sisi tumezaa kaka. Nione huruma. Kuna machaguo mawili tu kwa. Niwarudishe kwenye kifungo
au nichukue mwanangu. Ina maana nikikupa huyo mwanamke hamtonisumbua tena? Bila shaka hakuna kiumbe chochote ambacho kitakusumbua. Maana hata yule mwanamke jini aliyekushikilia wewe mpaka sasa yuko kwenye kifungo chake huko ujinini. Nilikwenda nikamwambia baba yake. Na baba yake akamfungia ndani mpaka sasa. Basi sawa. Mchukue. Umesemaje mnao? Na usichokifahamu, mimi na mama yangu sio watu wabaya katika maisha. Mimi siondoke mama yangu. Shida yangu mimi ni kukusaidia wewe. Na kupenda Moses na nina malengo na wewe mume wangu. Samani, muda kuona ugonjwa umeisha. Samani nesi, naomba angalau dakika mbili tu nimalizie kuongea na mgonjwa wangu. Dada, tunataka tuendelee na majukumu ya kazi. Kwa hiyo naomba utoke. Moses mume wangu, nitakuja wakati mwingine. Ugua pole. Mina tapika sina msaada, yanayonifika ni makubwa. Nipo kifungoni, yeyote sioni, hata wakunifariji. Niko matatizoni, baba mama simuoni. Upo tayari kunitoa mimi, niende nikaolewe na jini? Paraga. Moyo wako dhaifu sana. Dhaifu. Uko tayari kunikabidhi mwanamke unayempenda wewe? Kwa kupigania maisha yako. Dada. Mimi sio jini mbaya. Ila mimi nipo kwa ajili ya kuwakomboa nyie na kuwasaidia tu. Sisi majini hatupo kwa ajili ya kunyanyasa binadamu. Ndio maana mimi moyo wangu uliniuma sana pale kuona anaingilia mahusiano. Na nilipofanya uchunguzi wangu nikagundua nyie ni mke na mume na mnapendana sana. Hivyo nikaona vyema niwasaidie. Lakini Paraga, nichokuja kugundua kwako, hujampenda mke wako kwa dhati. Mimi nisiongee sana, niwatakie tu maisha mema. Nesi, namuulizia mgonjwa wangu yupo hapa. Anaitwa Moses Green. Moses. Oh, yule kijana mrefu mweusi. Eh. Alipata ajali ya gari? Exactly. Yupo hapa. Anapata huduma hapa katika hospitali yetu. Yaani ukijaribu kumtazama kabisa anaweza akapona na karudi katika hali yake ya kawaida, si ndio eh? Ondoa shaka. Tunajitahidi kadri ya uwezo wetu. Atarejea katika hali yake ya kawaida. Oh my goodness. E Mungu wangu, nakuomba mjalie kijana huyu wangu mtifu katika kazi Moses. Nesi, je, ninaweza kwenda kumuona kwa hivi sasa? Muda umeisha. Nesi, kama ningepata warau dakika moja, tafadhali naomba dakika moja. Kwa heshima yako, nakupa muda mchache sana. Uende ukamuone. Kifungo. Hizi shida nazopitia
ina maana Mungu anioni matatizo nayopitia, ina maana mbingu zinioni sitaki kukufuru. Mungu wangu ananiona naishi kama kungu.